Mmepokeaje taarifa hii na kauli yenu ni ipi katika wakati huu tulionao? Kwanza naomba nitoe pole kwa familia ya ndugu yetu aliyefikwa na mauti, lakini pia nitoe pole kwa familia kubwa ya Chadema na wanasiasa wote na wote ambao jambo hili limetusikitisha. Kama chama cha ACT Wazalendo, cha kwanza tumekuja kuwakimbilia wenzetu wa Chadema na wafiwa na kuwapa pole na kuwa nao kwenye msiba huu, lakini tumeendelea kutoa kauli. Kauli hii ilitolewa na waziri wetu kivuli wa mambo ya ndani, ilitolewa pia katika maeneo mbalimbali kwamba tunakemea hali hii inayoendelea ya kuuawa, utekaji na madhila yote yanayoendelea kwa Tanzania wakiwemo wanasiasa na kipekee sana watoto. Lakini pia tunasikitishwa na ukimya na kulegalega kwa jeshi la polisi. Tulitegemea kazi ya jeshi la polisi ni ya kulinda watu na mali zao. Tulitegemea taarifa hizi ziwe zinatoka kwa polisi na watueleze kinagaubaga ni kitu gani kinaendelea, ni kina nani waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria kwenye masuala kama haya, ni nini kinaendelea. Lakini tumekuwa tukiwasikia polisi, wao wanasema wanaziona taarifa kwenye vyombo vya habari, wanaziona taarifa mitandaoni. Hatuoni kama wanalichukulia ili jambo kwa uzito na uharaka wake na umuhimu wake. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye hali ya kisiasa, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumetoka kwenye miaka 9 ambayo watu walikuwa wanapitia kwenye madhila kama haya, na watu walitegemea kwamba mambo haya sasa yamefika mwisho na yamepatiwa mwarobaini. Lakini tunaona mambo yanaendelea ni yale yale. Kila siku tunapokea taarifa za utekaji na leo tumepokea taarifa nyingine ya kuhuzunisha ya kifo. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa naye atuambie jambo. Kitu gani kinaendelea kwenye taifa hili? Nini mustakabali wa usalama wa Watanzania? Ni hatua gani mahususi zinazochukuliwa kutokana na kazi hii inayoendelea ya utekaji na mauaji ya wanasiasa na watu wengine?